Mumeshindwa na kazi? Hapana. Hiyo swali uliza Riggy. Yeye adanganyagi. No, I'm an honest man. Eh, ndugu yangu, mumeshindwa na kazi? Yeah. What? Hapana, hiyo hapana. No. Kasago amekuja upande yetu. It is not possible. Riggy hawezi kuwa upande yenu. Kasago na sisi wanabunge leo ni kitu moja. Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo. It is true. Wee Shenzi. Yes. Maisha iko aje by the way? Maisha imekuwa ngumu. Hiyo ni mambo mzuri. Ai! Ojo basi. Mambo bado. Tuko na ujiga hatuwezi bodilika. Shenzi. Lakini William kusema ukweli, Wakenya wanasema maisha ni ngumu. Wakenya ni nani? Wakenya ni wenye hii nchi. Ama hii nchi ni ya kina nani? Iko na wenyewe. Wagani yao kama si wa Kenya? Mimi Mimi nilikuwa najua. Guy. Hey, aki nani? Ajua siku anajua. Mimi nilijua. Lakini wili ulikuwa aje prezo? Hivi hivi. Na nani alikuchagua? Juu hakuna mtu sahihi anakubali alikupigia kura. Hakuna mtu amenichagua. Hey. Unataka kumaanisha hata wewe kujipigia kura? Si ndio? Kwani ulipigia nani? Bwana Agwambo. Kama hata wewe mwenyewe kujipigia kura, ulishinda aje uchaguzi? Tulifanya ukarabati madakika ya mwisho. Alafu Mungu akatusaidia tukafaulu. So unataka kusema ni ukweli ulifanya ile maneno? Mnaelewa. Sitaki kusema sana. Lakini 2027 tunataka transparent, free and fair election. Itafanyika kwingine lakini haitafanyika Kenya. Watu waache upuzi. Alafu na hii weather, nataka mpitishe sheria inasema wanawake wenye wana mabwana waolewe. Musikue na wasiwasi. Mimi hivyo wanaume wabebe mimba. What did you say? Wabebe mimba? Wazae. Huyu mama kwani ameolewa? Huyu vile anaongeza kuwa ameolewa. Si lazima tuolewe. Wewe mama kama hutaki kuolewa, wewe kaa peke yako. Waolewe. Siski? Kaa peke yako ukiwa single. Kuna mtu anakuuliza?